Yubox TV, we empower the future. Lakini kuna matukio ambayo yanatokana na maadili. Nyinyi ni mashahidi, mmekuwa mnasikia baba kaua mtoto, mtoto kaua baba, mke kaua mme, mme kaua mke. Juzi mmesikia tumemkamata mtu mmoja kule Kigoma akiwa na nyeti 6 za mwanamke, akiwa na chuchu 6 za mwanamke. Tumekwenda kumhoji vizuri, tumekupeleka nyumbani kwake, kumempekua, tumemkuta ana kitoto kichanga kimefariki mwaka kwenye ndoo, kina miezi 6. Kwa hiyo tuna matukio haya ya mauaji ya hovyo hovyo, matukio ambayo mtoto wa miezi 2 anabakwa na kufa. Yote haya ni kwa sababu ya maadili. Mtu anaamini kabisa kwamba mtoto wangu amerogwa, anatafuta mkata mapanga na kwenda na mkata na muua mwenzake. Yote haya ni kwa sababu ya kutomjua Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni makosa mengine ambayo jeshi peke yake haiwezi kupambana nayo na kuyamaliza. Ni sisi tupite mahala tuseme basi. Ni sisi tufike mahala tujue Mungu yupo na kwamba kuna siku tutakwenda kuwajibika. Mkoa wa Iringa unaongoza kama alivyosema mdau kwa makosa mengi ya kubaka, makosa ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini ukiangalia kiini cha matatizo makubwa ni imani ya kishirikina. Mtu anaamini bila kwenda kwa sangoma hawezi kuwa tajiri. Haya mambo yalishapitwa na wakati, ni mambo ya ujima, hayatusaidii, ni lazima tubadilike. Hii nimeelekeza RPC na timu yako, nisingependa mkoa wa Iringa uendelee kuwa ni mkoa ambao unaongoza kwa makosa haya. Ndugu zangu, swala la ulinzi wa umma sio hiari. Narudia. Swala la ulinzi wa umma sio hiari. Ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, nimelizungumzia ulinzi wa umma. Sisi ni wachache, walikuwa wanamsomea takwimu hapa. Askari mmoja wa Iringa anatakiwa kulinda wana Iringa 1200. Askari mmoja 1200. Lakini kwa takwimu za kimataifa, askari mmoja sana sana anaweza kulinda watu 350 mpaka 400. Kwa hiyo changamoto ya askari, uchache wa askari inafahamika kote. Kwa hiyo lazima swala la ulinzi wa umma utekelezwe. Na ndio maana tumekuwa tunasisitiza vikundi vya ulinzi shirikishi. Na ndio maana halmashauri nyingi zimetunga sheria ndogo ndogo ya kusimamia ulinzi wa umma. Wale watu wachache sugu wanaofikiri ulinzi huu lazima ufanywe na serikali peke yake, sheria inachukua mkondo wake. Na vikundi vya ulinzi shirikishi vinasimamiwa ni wenye viti wa serikali za mitaa. Askari hawa ni wa kweli. Zote wanawaambia askari tuwaheshimu sana wa Tanzania, tutende haki. Ukitenda haki wananchi watakuelewa, watakupa taarifa, watasaidia jeshi. Niwaombe wa Tanzania wenzangu, hawa askari wametoka kwa Tanzania, hatujawatoa Marekani wala Uingereza wala wapi, wa Tanzania. Tushirikiane nao. Ukiona wachache wawili tatu wana matatizo, viongozi tupo, tupeane taarifa. hao wachache tuweze kuchukua hatua, kwa sababu sheria zipo na miongozo ya jeshi ipo. Kwa kufanya hivyo tutasaidiana na kuhakikisha wale wachache tunaweza kuwashughulikia. Yubox TV, we empower the future.